Idadi waliofariki kutokana na ugonjwa wa Ebola mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepindukia 100 kufikia sasa. Rais Donald Trump asema kuwa makubaliano ya amani na Iran yanaweza kufikiwa ikiwa Tehran itakubali kuachana kabisa na juhudi zote za kutengeneza silaha za nyuklia, huku akisitisha mpango wake wa kuishambulia Iran leo Jumanne. Donald Trump amebadili uamuzi wake wa kuishambulia Irani katika kile alichoeleza kuwa ni maombi yaliyoombwa na nchi za Gulf States. Yaani sasa hivi mara hii ni nchi za Gulf, sio Pakistani tena. Kwa hiyo hakuna tena kuishambulia katika kile alichokiandika kupitia kwenye mtandao wake wa Truth Social. Na mamlaka ya kudhibiti nishati na mafuta nchini Kenya imetangaza kushuka kwa bei ya mafuta, huku mgomo wa magari ya uchukuzi nchini humo ukitarajia kuingia siku ya pili hii leo. Mgomo bado inaendelea. Ndisi tulikuwa tumewapatia ile tunaona inaweza ikakuja kusaidia ndio biashara zetu ziendelee, lakini wakasema their hands iko tight. Lakini kwanza ni muhtasari wa habari za ulimwengu na usomwa kwako na mwenzangu Karo Robi. Karo, karibu. Asante Skola. Shirika la Afya Duniani WHO limesema jinsi linavyozidi kuchunguza mlipuko mpya wa Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndivyo linavyogundua ni kwa kiasi gani ugonjwa huo ulivyosambaa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kuwa watu waliofariki dunia kutokana na mlipuko wa virusi vya Ebola mashariki mwa nchi hiyo imepindukia 118 na visa vya maambukizi sasa vinaripotiwa katika maeneo mengi, lakini imeongeza kuwa timu za wataalamu ziko katika maeneo hayo kwa ajili ya ufuatiliaji na wanaoshukiwa kuambukizwa virusi hivyo na kuutaka umma kutotaharuki. Rais wa Marekani Donald Trump amesema ameahirisha mipango ya kuishambulia Iran iliyokuwa imepangwa kufanyika leo Jumanne baada ya viongozi wa Qatar, Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu kumwomba asiishambulie Iran kwa sasa. Esther Luambano na taarifa zaidi. Rais Trump amesema viongozi hao wa nchi za Ghuba wamesisitiza kuwa mazungumzo yatasababisha kufikiwa kwa makubaliano yatakayokubalika na pande zote. Hata hivyo, kiongozi huyo wa Marekani amesema amewataka makamanda wake wa kijeshi kuwa tayari kuwashambulia vikali Iran wakati wowote iwapo makubaliano hayatafikiwa. Rais Trump amesisitiza kuwa makubaliano ya amani na Iran huenda yakafikiwa iwapo tu nchi hiyo itakubali kuachana na mipango yote ya kutengeneza silaha za kinyuklia. Kufikia sasa Iran imekataa mapendekezo ya Marekani licha ya vitisho vya mara kwa mara kutoka kwa Marekani. Mgomo wa matatu nchini Kenya unatarajiwa kuendelea leo Jumanne kwa siku ya pili baada ya mazungumzo kati ya serikali na vyama vya wenye magari kushindwa kuafikiana. Wenye matatu wamepuuzilia mbali pendekezo la serikali la kupunguza bei ya mafuta ya dizeli kwa shilingi 10. Mahakama moja nchini Marekani imetoa ushindi kwa kampuni ya OpenAI na mkurugenzi mtendaji wake Sam Altman kwa kutupilia mbali madai ya Elon Musk kwamba kampuni hiyo iliacha misingi yake ya kukuza akili mnemba kwa faida ya ubinadamu. Wakili wa bwana Altman amesema nia ya Musk ilikuwa ni kumwandama kibiashara mteja wake. Uamuzi wa jopo la kisheria la kusikiliza kesi unathibitisha kwamba kesi hii ilikuwa ni jaribio la kinafiki la kumhujumu mpinzani na kushinda historia ndefu ya ubashiri mbaya sana kuhusu kile ambacho OpenAI imekuwa na itakuwa. Na rais wa Urusi Vladimir Putin leo anatarajiwa kuanza ziara nchini China siku chache tu baada ya rais wa Marekani Donald Trump kufanya ziara Beijing. Hii ni BBC. Muhtasari wa habari za dunia umesomwa kwako na mwenzangu Karo Robi akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC na hapa ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunakutangazia pia kupitia redio ya shirika ambapo unaweza kutusikiliza kupitia Lizard Radio na Radio Muungano Beni kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kadhalika Must FM, Winedo FM nchini Kenya. Uganda ni Voice of Busoga, Voice of Mwabura na Radio Lira. Nchini Tanzania, Radio 1, Radio Free Africa, Radio Kwizera Ngara na CGFM kule Tabora. Msikilizaji, unaweza pia kutusikiliza kupitia tovuti yetu ya BBC News Swahili. Matangazo pia yanakujia kupitia ukurasa wetu wa Facebook pamoja na YouTube. Rambaza tu andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Rais wa Marekani Donald Trump amesema ameahirisha shambulio lililopangwa dhidi ya Iran siku ya Jumanne baada ya Qatar, Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu kumwomba asitishe kwa muda, lakini ameagiza wakuu wa jeshi lake kuwa tayari kuanzisha mashambulizi makubwa dhidi ya Iran wakati wowote ikiwa makubaliano hayatapatikana. Florian Kaijage na taarifa zaidi.
Katika chapisho la mtandao wa kijamii, Bwana Trump amesema viongozi hao wa Kiarabu walisisitiza kuwa mazungumzo yataleta makubaliano yanayokubalika, lakini amesema amewaambia wakuu wake wa kijeshi kuwa tayari kuishambulia Iran kikamilifu. Bwana Trump ameahidi mara kwa mara hatua za kijeshi dhidi ya Iran bila kufafanua kuhusu tishio hilo. Rais Trump amesema makubaliano ya amani na Iran yanaweza kufikiwa iwapo Tehran itakubali kuacha majaribio yote ya kutengeneza silaha za nyuklia. Kauli hiyo imekuja saa chache baada ya rais kusema kuwa ameahirisha kuanzishwa tena kwa mapigano baada ya viongozi wa Qatar, Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu kumtaka asitishe hatua hiyo. Bwana Trump amesisitiza makubaliano yangeweza kufikiwa ingawa majuma kadhaa ya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja yanaonekana kuwa na maendeleo finyu. Bwana Trump amesema Marekani bado ipo tayari kuishambulia Iran, kitisho ambacho amekuwa akitoa mara kadhaa tangu kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano mwezi uliopita. Vita vyake dhidi ya Iran vinazidi kutopendwa ndani ya Marekani na athari zake hasi kiuchumi zinaonekana bayana kote duniani. Hakuna shambulio kama hilo lililowahi kutangazwa awali, na shirika la habari la Uingereza Reuters halikuweza kubainisha ikiwa maandalizi yalikuwa yamefanywa kuhusu shambulio ambalo lingeashiria mwanzo mpya wa vita vilivyoanzishwa na Trump mwishoni mwa Februari. Chapisho la Trump lilikuja baada ya msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Iran, Ismail Baghei, kuthibitisha kwamba maoni ya Tehran yaliwasilishwa kwa upande wa Marekani kupitia Pakistan, lakini hakutoa maelezo yoyote. Chanzo cha habari cha Pakistan kilithibitisha kuwa Islamabad, ambayo imewasilisha ujumbe kati ya pande zote katika vita vya Mashariki ya Kati tangu kuandaa duru pekee ya mazungumzo ya amani mwezi uliopita, ilishiriki pendekezo la hivi karibuni na Washington, lakini chanzo kilidokeza kuwa maendeleo yalikuwa magumu. Iran iliendeleza msimamo wake kupitia taarifa za vyombo vya habari vya serikali baada ya tangazo la Trump na kuionya Marekani na washirika wake dhidi ya kufanya makosa ya kimkakati au hesabu zisizofaa katika kuishambulia Iran, huku ikieleza kuwa vikosi vya jeshi la Iran vimejitayarisha kwa nguvu zaidi kuliko hapo awali. Kamanda mkuu wa pamoja wa kijeshi wa Iran, Hatan al-Anbiya, alisema vikosi vya jeshi vya Iran viko tayari kufyatua risasi iwapo kutatokea shambulio lolote jipya la Marekani, kulingana na shirika la habari la Irani la Tasnim. Ni Florian Kaijage. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo imetangaza kuwa watu waliofariki dunia kutokana na mlipuko wa virusi vya Ebola mashariki mwa taifa hilo imepindukia 100 na walioambukizwa sasa wanaripotiwa katika maeneo mengi. Karo Robi ana maelezo zaidi. Msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya amesema kuwa idadi ya waliofariki dunia imeongezeka hadi 118 kutoka watu 80 walioripotiwa kufariki dunia mwishoni mwa juma lililopita. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Kinshasa, Bwana Muyaya amesema vifo hivyo bado vinafanywa uchunguzi kubaini kama vyote vinahusishwa moja kwa moja na virusi vya Ebola, na kuongeza kuwa timu za wataalamu ziko katika maeneo hayo kwa ajili ya ufuatiliaji wa wanaoshukiwa kuambukizwa virusi hivyo na kuutaka umma kutotaharuki. DRC imethibitisha kuwa virusi hivyo sasa vimesambaa kutoka Bunia, Mongwalo na Rampa, na sasa visa vipya vimeanza kuripotiwa katika mji wa Nyankunde jimboni Ituri, Butembo jimboni Kivu Kaskazini ambako visa viwili vimeripotiwa na kisa kimoja kimeripotiwa mjini Goma. Serikali imeahidi itatoa taarifa za mara kwa mara na kuhakikishia raia kuwa kutokana na majanga ya kiafya yaliyopita ina uzoefu wa kudhibiti hali. Haya yanakuja huku raia mmoja wa Marekani akiripotiwa kuambukizwa Ebola mjini Bunia ambako walikuwa wanahudumu kama daktari wa shirika moja la kimishonari la kutoa misaada ya kitabibu. Shirika la SAGE limethibitisha kuwa Daktari Peter Stafford amegundulika kuwa na Ebola baada ya kuwahudumia wagonjwa katika hospitali ya Nyankunde ambako amekuwa akifanya kazi tangu mwaka 2023. Ni miongoni mwa madaktari watatu wa shirika hilo la SAGE ambao wamekuwa wakiwatibu wagonjwa tangu kuzuka upya kwa Ebola mashariki mwa Kongo. Mkewe Dr. Rebecca Stafford ni miongoni mwao. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema milipuko ya virusi vya Ebola na Hanta ni miongoni mwa migogoro ya kiafya ya hivi karibuni katika kile alichokiita nyakati za hatari na zenye kuleta migawanyiko. Asante Karo Robi. Bado tunasalia DRC ambapo wakazi mashariki mwa taifa hilo wanaishi kwa hofu kufuatia kuzuka upya kwa virusi hivyo vya Ebola. Sasa mwandishi wa BBC Agnes Penda anaangazia wasiwasi uliowakumba wakazi wa mji wa Rwampara pamoja na Bunia. Wakazi wa Bunia wako katika maombolezi. Ugonjwa wa Ebola umewaua watu 80 miongoni mwao. Tahadhari ikionekana kila mahali katika hospitali ya Bunia. Ni eneo hili ambalo lilikumbwa na mlipuko mkubwa wa Ebola kati ya mwaka 2018 na mwaka 2020 uliowaua takriban watu 2500.
Ugonjwa huu unasemekana kusambaa kwa kasi. Wahudumu wa afya wanafanya kila wawezalo kudhibiti hali, ila hii si Ebola ya kawaida. Aina hii ya virusi haina chanjo wala tiba inayojulikana. Waziri wa afya nchini DRC Samuel Roger Kamba amesema serikali imeanza kuweka vituo vya matibabu ili kupambana na idadi ya watu wanaoambukizwa. Rwamparwa, Mongwalu na hapa Bunia, maeneo yameshachaguliwa. Leo asubuhi tumeleta mahema ili kuanza vituo vya matibabu. Tunajua tayari kwamba hospitali zimelemewa kwa sababu ya wagonjwa. Kufikia sasa tuko na wagonjwa 59 ambao wanatibiwa. Vifaa hivi bila shaka havitoshi. Tulichokifanya mwanzo ni huduma ya kwanza. Tulichukua kila kitu kutoka Kinshasa. Tuko katika harakati za kutayarisha ndege ya mizigo ambayo tayari iko Nairobi na italeta vifaa zaidi. Hatua hizi zinafuatia hatua ya Shirika la Afya Duniani kutangaza mlipuko wa Ebola uliosababishwa na virusi tofauti nchini DRC na katika nchi jirani Uganda, huku watu 300 wakishukiwa kuambukizwa na 88 kufariki kufikia sasa. Dalili za kwanza ni pamoja na maumivu ya misuli, kuumwa na kichwa na koo, ikifuatiwa na kutapika, kuendesha, harara mwilini na kuvuja damu. Shirika la Afya Duniani WHO linasema mlipuko huo hauwezi kutajwa kama janga na kutoa tahadhari dhidi ya kufungwa kwa mipaka ya kimataifa. Kisa cha kwanza kilimhusisha mwanamume wa umri wa miaka 59 aliyepata dalili tarehe 24 Aprili na kufariki hospitalini huko Ituri. Wahudumu 4 wa afya waliokuwa na dalili za Ebola pia wamefariki huku hofu ikitanda. Mimi asubuhi nilikuwa nalamkia ku Grande Barriere, kuko makolini pasha na kamata Gisenyi, nimefika ku frontiere, mimi nakutana frontiere nafunga. Alors je me suis posé ma question, mimi nasema ni juu ya nini? Bon, contexte tuko naishi kwanza nikaogopa. Mais en fait de compte nikapata mtu mmoja pale akakeni expliquer kama ni problème ya kuko chaque déjà mugoma ka suspect ya Ebola. Njo yenye lituma banafunga frontiere basi. Tellement que balikuwa strict nikako obligé nikarudi. Na asante Agnes Penda, na sasa tunakwenda viwanjani na Florian Kaijage. Sansara Skola, ligi kuu ya England, Arsenal ni kama sasa imebakiza mkia baada ya kumla ng'ombe mzima. Wanasema mtoto atumwi dukani Jumapili. Kabisa. Imejipatia ushindi muhimu wa goli 1-0 dhidi ya Burnley, hivyo kukaribia ubingwa wao wa kwanza wa EPL tangu mwaka 2004. Goli la Kai Havertz raia wa Ujerumani mwishoni mwa kipindi cha kwanza lilitosha kuwapa Gunners alama 3. Sasa wanahitaji kushinda mchezo wa mwisho dhidi ya Bournemouth Jumapili hii ili kusherehekea taji kubwa. Washindani wa karibu wa Arsenal Manchester City wanashuka dimbani usiku wa leo kwa kabili Bournemouth ugenini, na matokeo yoyote tofauti na ushindi naweza kuwapa Arsenal ubingwa bila kuwepo dimbani. Huko akiangalia runinga unaweza kufananisha na kuangalia runinga huko kila mahindi yapendwa na watoto maarufu popcorn. Man City wakishinda basi ubingwa utaamuliwa siku ya mwisho ya ligi. Mchezo mwingine hii leo ni Chelsea yenye kocha ambaye hajaanza kazi, Xabi Alonso dhidi ya Tottenham Hotspur iliyo hatarini kushuka daraja. Wakati huo imetangazwa usiku kwa mkia leo kwa kocha Man City Pep Guardiola ataondoka klabuni hapo baada ya msimu kukamilika. Guardiola raia wa Hispania amedumu City kwa miaka 10 na kutoa mataji makubwa 17. Hivi Guardiola na Jose Mourinho waje kuwa marafiki? Kwa sababu wangekuwa marafiki nadhani Mourinho angekuwa na dumu kwenye timu. Na mmoja na mafanikio yake. Ndio, lakini Pep miaka 10 ni mingi kukaa kwenye timu moja. Sawa. Watu tofauti. Katika tennis, Harriet Dad raia wa Uingereza alipambana vilivyo na kumshinda Yue Yuan raia wa China katika raundi ya kwanza ya mashindano ya French Open. Lakini Dan Evans mwenye umri miaka 35 aligaragazwa na kijana mwenye umri miaka 17 Daniel Jed raia wa Ufaransa. Katika fainali za Afrika kwa vijana wa umri wa chini miaka 17 zinazoendelea huko nchini Morocco, mechi nyingine zitapigwa hii leo. Kameruni inacheza na DRC, Ivory Coast na Uganda, Morocco na Misri, Tunisia inakabili Ethiopia. Tayari Tanzania na Ivory Coast zimefuzu kwa fainali za dunia za umri huo zitakazopigwa huko Qatar baadaye mwaka huu. Afrika itawakilishwa na timu 10 ambapo timu 8 zilizofuzu robo fainali zinapata tikiti ya moja kwa moja, huku nafasi nyingine 2 zikishindaniwa na timu 4 zitakazoshika nafasi ya 3 katika hatua ya
makundi. Kumalizia katika huko Brazil katika soka, mshambuliaji wa timu ya taifa ya nchi hiyo Neymar amejumuishwa katika kikosi cha wachezaji 26 cha kocha mkuu Carlo Ancelotti kwa ajili ya fainali za kombe la dunia baadaye mwezi ujao. Ana miaka 34 na anaongoza kwa kufunga magoli katika timu hiyo, magoli 79 katika michezo 128. Hajacheza timu hiyo tangu mwaka 2023 kutokana na majeruhi au kuwa na majeraha. Shukrani sana Florence. Habari kuu ni idadi ya vifo kutokana na ugonjwa wa Ebola mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yapindukia 100. Donald Trump asema kuwa makubaliano ya amani na Tehran yanaweza kufikiwa ikiwa taifa hilo litaachana juhudi zake za nyuklia. Na mamlaka kudhibiti nishati na mafuta nchini Kenya tangaza kushuka kwa bei ya mafuta. Hii ni BBC. Imetimia saa 12 na dakika 16 asubuhi Afrika ya Kati na baadhi ya maeneo ya maziwa makuu, sawa na saa 1 na dakika 16 asubuhi eneo lote la Afrika Mashariki. Mimi ni Skola Kisanga. Na mamlaka kudhibiti nishati na mafuta nchini Kenya EPRA imetangaza kuwa imeshusha bei ya mafuta ya dizeli kwa shilingi 10, huku mgomo wa magari ya uchukuzi nchini humo ukitarajia kuingia siku ya pili hii leo. Hii ni baada ya serikali na wawakilishi wa vyama vya wamiliki wa magari kushindwa kufikiana hapo jana Jumatatu kuhusu kusitisha mgomo huo unaotokana na kuongezeka kwa bei ya mafuta nchini humo. Hapo jana shughuli za usafiri zilikwama karibu kote nchini Kenya, huku wenye matatu wakiegesha magari yao kupinga hatua ya serikali kupandisha bei ya mafuta, na kumeshuhudiwa ghasia za hapa na pale, magari yaliyokutwa barabarani na baadhi yaliweza kushambuliwa. Waziri wa usalama wa ndani nchini Kenya Kipchumba Murkomen amethibitisha kuwa watu 4 waliuawa na wengine 30 kujeruhiwa na zaidi ya 300 kukamatwa. Awali Karo Robi amezungumza na mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu nchini Kenya Albert Karakacha kufahamu kama watafutilia mbali mgomo wao leo. Hatujakubaliana na serikali, ndio nimetoka mkutano sahi. Mgomo bado inaendelea until tukubaliane. Je, yote yale ambayo mlikuwa mmeweka kwenye meza ya mazungumzo ni kwamba mmetofautiana ama kuna vipengee angalau mlikuwa mmepiga hatua na vingine ambavyo pengine mnahitaji mashauriano? Hatujapiga hatua. Ile kitu imefanyika, sisi tulikuwa tumewapatia ile tunaona inaweza kuja kusaidia ndio biashara zetu ziendelee, lakini wakasema their hands iko tight, hawezi wakafikisha hapo. Pengine kwa faida ya msikilizaji wetu mkumbushe pengine matakwa yenu ni yapi haswa? Matakwa yetu tunataka hiyo, kuna karibu 46 shillings zile ilikuwa zimeongezewa kwa mafuta, kuna around 76. So ile sisi tunataka waturudishie 46 wabaki na 30. Shilingi 46 wanasema haiwezekani. Tukajaribu kuambia basi wacha sisi turudi tuchukue hiyo 35 ndio tukue at least biashara yetu itaendelea, kwa sababu hiyo pesa wametuchukua tunalipa loan nayo. Hiyo pesa ndio expenses ya kuweka gari insurance. Hiyo pesa ndio inatoka faida yetu. Sasa hizi ukiangalia itabidi tuingie kwa mfuko tuweza kutafuta pesa zingine ndio tuweza kulipa mikopo, ndio tuweza kuweka gari miguu, ndio tuweza kuweka gari spares. Sisi kama wenye biashara tumesema gari zetu zikae nyumbani until serikali kuja na solution ndio tukaweza kukubaliana. Lakini hamuoni kama mnazidi kupata hasara? Juzi umenukuliwa na vyombo vya habari kusema mmepata hasara ya karibu milioni 500. Tumepata hasara, hatukatai. Hata serikali imepata hasara. Ukiangalia leo serikali imelusi pesa mingi. Ukiangalia kama kaunti ya Nairobi imelusi karibu 150 million collection ya kuchukua kwa wale wa mama mboga. Kuna zile lori zinaleta mboga, wao huchukua pesa hapo. So wamepoteza hiyo pesa. So ile kitu tumeambia serikali waweze kuangalia, kwa sababu hata siku ya COVID kulikuwa na shida kama hii, lakini serikali ikaangalia ikasema hivi na hivi tukifanya tutaweza kusaidia hawa wanabiashara waendelee kwa biashara zao. Na huu mgomo wenu sasa mnaona kama pengine utadumu kwa muda gani? Hii mgomo tumesema tutazidi kuongea na serikali na wao wataweza kusukuma tukubaliane, tuseme mgomo itaisha hata kama ni kesho, ikiwezekana wakikubali. Wasipokubali, unajua ni sisi tumetumwa, sisi ni viongozi. Na viongozi wenye magari wako. Sasa wenye magari vile wanataka ni lazima tutimishe vile wanataka. Mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu Albert Karakacha kule nchini Kenya kama alivyozungumza na mwenzangu Karo Robi.
Na rais wa Marekani Donald Trump amesema makubaliano ya amani na Iran yanaweza kufikia ikiwa Tehran itakubali kuachana kabisa na juhudi zote za kutengeneza silaha za nyuklia. Kauli hiyo imetolewa saa chache baada ya rais huyo kusema kuwa ameakhirisha kuanza tena kwa mapigano baada ya viongozi wa nchi za Kiarabu kumwomba asitishe kwa muda. Hata hivyo, mapema hapo jana Marekani ilisema itawekea vikwazo kampuni zote za meli kubwa zitakazotoa ushuru kwa Iran, ambayo jana iliunda bodi mpya itakayosimamia mlango bahari wa Hormuz ya PGSA. Lakini kitisho hiki cha Marekani kinaweka wapi mustakabali wa uchumi wa dunia wakati huu makali ya vita yakionekana kupungua? Nimezungumza na mchambuzi wa Mashariki ya Kati Ibrahim Rabi pamoja na mchumi Shaban Mwalimu kutoka Kenya. Biashara yote ya kimataifa inaathiriwa sana na siasa ya kimataifa. Mzozo wote ule unaotokea wa kisiasa ukihusisha nguvu za kimataifa, kwa mfano nazungumzia dola Marekani ama taifa la Marekani, utakuta athari yake inakuja moja kwa moja kwa biashara. Kwa msingi huu ni kwamba Marekani imekuwa na historia ya kutumia vikwazo vya kibiashara kuhakikisha kwamba mfumo wote wa biashara uje kwa sura ya dola yake, yani sarafu ya dola, lakini pia kuna bima ya kimataifa, lakini kuna benki za Marekani. Ushuru huu ambao Marekani ametoa onyo, lakini ukumbuke pia nyuma kuna baadhi ya mataifa kama Uchina imeruhusiwa, kuna makubaliano fulani kwamba meli zao zipite pale, na hivi sasa tayari ukumbuke kuna baadhi ya dola milioni 2 tayari kuna baadhi ya meli zinatoa ushuru kwa Irani kwa siri. Mara nyingi Marekani amekuwa akitumia sana nguvu yake kuathiri mapato ya Hormuz, kuzuia uchumi wa Iran, kwa sababu kuna kitu kinacho cash flow, kwamba Irani pia isiweze kupata pesa za kigeni na kuendesha katika uchumi wake. Kwa hivyo hapa ni vita vya kiuchumi hivi sasa. Hivi ni vita vya kiuchumi hivi sasa. Ibrahim Rahbi, tumeona Iran yenyewe imeweza kuunda bodi yake mpya kwa ajili ya kuweza kusimamia eneo hili ama mlango bahari huu wa Hormuz, na tumeona Marekani imetoa tishio kama makampuni ya meli yatatoa ushuru kwa Iran basi yatakabiliana na vikwazo. Lakini wakati huo huo sasa tunaona makali ya vita hivi, makali ya kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz yanazidi kuongezeka. Unakwenda wapi mzozo huu? Na ni jana tu pia Marekani iliweza kuitishia Tehran ikisema kama haitakubaliana na masharti na kuweza kukubaliana na mpango wa kusitisha mapigano basi itaishambulia zaidi. Donald Trump amebadili uamuzi wake wa kuishambulia Irani katika kile alichoeleza kuwa ni maombi yaliyoombwa na nchi za Gulf States. Yaani sasa hivi mara hii ni nchi za Gulf, sio Pakistani tena. Kwa hiyo hakuna tena kuishambulia katika kile alichokiandika kupitia kwenye mtandao wake wa Truth Social. Lakini ukirudi kwenye kile ulichokuwa nakieleza, msingi kuwa tishio la Marekani kwa meli yoyote au nchi yoyote itakubali kulipa ada ambayo Irani wanaitoza, ukweli kuwa kama si Marekani aliyevuruga haya tusingekuwa hapa. Lakini pia dunia ilishakubaliana na uhalisia uliopo, na ndio maana unaona kuwa makampuni na nchi tayari zilishakubaliana na Irani kuwa bana, tutalipa hiyo, wacha tupite kwa vyovyote vile. Sasa Marekani yeye miaka yote na sera yake na kilichompeleka ni kingine, pia ni kuidhibiti Irani kwenye mapato isiweze kupata chochote. Sasa ila wakipiga hesabu na namba ya meli ambazo zilikuwa zikipita Hormuz kwa kawaida kati ya 135 mpaka 155 kwa siku, kwa hiyo wanaona kuwa Irani ataingiza pesa nyingi sana ikiwa hili litaidhinishwa, na kile ambacho walikuwa nakipigania kwa muda mrefu kumdhibiti Irani kwenye mapato, manake itakuwa nje ya uwezo, kwa sababu wakati waliruhusu mafuta ya Irani yaweze kutoka wakadhibiti kwenye mapato, kuwa mapato lazima yalipwe kupitia benki za Kimarekani. Ndio kile ambacho Irani anasema, fungulieni asset zangu ambazo mnashikilia. Zaidi ya dola bilioni 80 ziko nje za Irani ambazo zinashikiliwa kwenye mabenki mbalimbali duniani ambapo hawawezi kupewa. Sasa hii ya meli, hizi fedha hazilipwi katika muktadha ule wa Marekani, zitakuwa zinakwenda moja kwa moja kwa Irani. Hiyo ndio hofu kubwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kuwa huku tunakokwenda na huu mtanziko, kuanzia aliyeuanzisha ni Marekani mpaka ametufikisha hapa ni Marekani, lakini pia hata pale dunia inapotaka kujaribu kupata nafuu, Marekani anaongeza tena mafuta. Tunarudi pale pale, kwa sababu kama lingeachwa na meli zikaendelea kupita, manake dunia ingepata nafuu, lakini Marekani hataki, kwa sababu fedha atapokea Irani na Omani, hilo halitaki. Kwa
Kwa hiyo tupo kwenye matatizo ambayo yalitengenezwa na wale wale wanataka tubaki kwenye yale matatizo. Naam, wameyatengeneza na bado wanazidi kuongeza makali. Shaban Mwalimu, tumeona makali ni dhahiri shahiri. Kwa mfano tu tumeshuhudia hapo jana maandamano makubwa nchini Kenya kutokana na kupanda maradufu tuseme kwa bei ya mafuta, hali inayopelekea pia kupanda kwa gharama za maisha. Mataifa mengi yameathirika, si tu Afrika Mashariki, tuseme tu ni karibu duniani kote. Sasa suluhu ni nini hapa? Kwa sababu kila tunapoona kuna poa, kama alivyosema Ibrahim Rabi, ni kwamba wale waliopooza wanawasha moto tena. Marekani ana sera za ubabe na sera hizi zimekuwa zikiwilika hata katika suala la kudhibiti biashara ya mafuta, na mzozo unapotokea katika Ghuba au katika Mashariki ya Kati, utakuta Marekani ana udhibiti anavyotaka yeye, na bila shaka anaathiri uzalishaji wa mafuta, anaathiri usambazwaji wa mafuta. Hilo ndilo huweza kupandisha bei ya mwisho kabisa, ambayo ndio wanaafrika Mashariki hapa tunaihisi sasa kwa Kenya hapa, au labda pia kwa Tanzania, lakini kwa Kenya hapa tunashuhudia maandamano. Cha kufanya ni kipi? Muhimu katika uchumi, kwanza tuangalie nchi zetu za Afrika au nchi nyingi ulimwenguni leo zinategemea sana ule tunasema net importing economy, mambo ya kuagiza sana bidhaa kutoka nje pasi na kuangazia zaidi kuzalisha nchini, yani kuzalisha ndani ya nchi. Kwa maana haya, suluhisho badala ambalo nchi yoyote inataka kuwa huru kiuchumi isitegemee sana kuagiza bidhaa nje, bali iwekeze zaidi katika kilimo, iwekeze zaidi katika kufaidika na zile rasilimali zilizoko hapa. Lakini vile vile kuna masuala ya omba. Nchi zetu zimekuwa na hulka hii ambayo ndio inayomaliza nchi hizi, kwamba kila mwaka zinajipata kwamba zina nakisi kubwa ya bajeti, kila mwaka zina mrundiko wa madeni, kwa sababu zinaomba mataifa ambayo yanaitwa wafadhili, na kisha mwisho tunajipata tuna mrundiko ya mariba na inapelekea maisha kuwa magumu zaidi, kwa sababu kiwango kikubwa cha riba, bila shaka serikali inabidi ikaze na iweze kuwatoza kodi wananchi, na ukiwatoza kodi wananchi unapunguza kasi yao ya ununuzi, unapunguza mapato yao, na bila shaka maisha yanakuwa magumu. Ibrahim Rabi, sasa nini kinachofanya mzozo huu uzidi kufukuta kila inapoitwa leo? Makali yanapungua, makali yanaongezeka. Kwenye taswira ambayo duniani inaonyesha au watu wanavyotazama huu mgogoro, utaona kuwa watakwambia ni mgogoro kati ya Marekani na Irani. Hiyo ndio taswira ambayo inakuja, lakini nyuma ya hilo huu mgogoro uko zaidi ya hapo. Kuna Marekani, Israeli na Irani. Sasa unaweza ukasema kile ambacho wachambuzi wengi hata wa Marekani wanakubaliana kuwa Marekani yuko kwenye vita kuwakilisha. Nadhani na Donald Trump alijichanganya juzi naye akazungumza kauli ambayo Marco Rubio amewahi kuizungumza kuwa tuliingia kwenye vita kwa sababu ya Israeli. Nadhani ni hivyo. Maamuzi yoyote ambayo yatapelekwa kwenye meza, hakuna makubaliano ambayo ni rafiki upande wa Israeli ambayo yatamalizika kwenye meza, hayapo. Kama ingekuwa ni vita ya Irani na Marekani, hata yale mazungumzo ya kwanza yangetosha kumaliza mzozo. Lakini hata walipokuja kwenye mazungumzo ya pili, Irani alimpa ofa nyingi zaidi Marekani, manake kuwa Marekani hakuwa na sababu yoyote ya msingi ya kuivamia Irani, lakini halikuwa lake. Wenye vita na wanaoisukuma hii vita bado wanaona kuwa haitoshi kuimaliza vita kupitia meza, ila wanaamini uwezo wanayemtuma kwenye vita kuwa anaweza tukapata chochote. Kwa hiyo hapo ndio dunia inapozidi kuwa kwenye wakati mgumu zaidi. Dunia bado inaendelea kuwa katika wakati mgumu zaidi, ndivyo anavyomaliza mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati Ibrahim Rabi. Alikuwa pamoja na mchumi Shaban Mwalimu kutoka kule nchini Kenya, tukiangazia hali ilivyo sasa katika vita hivi vya Mashariki ya Kati. Na hapo ndipo ambapo tunatamatisha matangazo haya. Msimamizi wake amekuwa ni